Oi, ringtone. Yes, yes, hello. Mambo vipi bro? Safi ndugu yangu. Bana kuna kitu ambacho waga hakikupiti kikifanyika kwenye industry lazima unakiongelea. Mbona hivi vitu waga vikupiti bro? Ukiwa msanii, mimi nikiimba leo watu tenda wema naenda zako. Yaani kile nasema leo pia mimi hata mtu anaweza niambia ringtone tulisema tenda wema naenda zako nitumie kwa maisha yangu. Okay. Na nisikie nisisikie vibaya kufanya vile nimeimba. Sasa Will Paul anatoa wimbo anasema kuna kuna ni mkune. Akunwe wapi? Will Paul kama anawashwa wapi watu wa mkune? Kwa nini anatuambia watu wa mkune? Siende asijikune, atafie kijiti ajikune kama ni kukuna ya ukweli. Na kama ni anamaanisha kukuna ya nyingine, basi ndio namwambia Will Paul yeye anafundisha watoto wadogo mambo mabaya. Kwa video yake ako na wasichana wanatingisha hivi matako kutwak. Ndio namwambia Will Paul hii tabia si nzuri. Wewe ushakomaa. Unaweza imba muziki wa mapenzi kama venye akina Kidumu wanaimba. Ukiangalia muziki wa Kidumu anaimba mapenzi lakini ambayo ni mapenzi masafi. Sasa Will Paul anaweza imba hivyo. Hivyo ndio napata mali yangu. Hivyo ndio napata napata kulipwa na Mungu wangu kwa kwa kutetea ufalme. Okay. Hey. Juzi kabisa umevaa Will Paul mzima mazee. Kwa nini? Mimi sina mpaka Will Paul, nimemwambia tu ukweli kama ndugu yangu. Na kwa sababu watoto kwa sababu ya corona watoto hawako shuleni, watoto wako nyumbani. Na kwa sababu ya hiyo watoto wako online, wako kwa YouTube, wako kwa TV, wako kwa radio. Hapo ndio tunapata vijana wote wa sasa ile content tunayotoa wasanii, iwe wa kidunia, iwe wa Kikristo. Lazima iwe content inafundisha, inaelimisha, inanyorosha ili tuweze kusaidia generation yetu ambayo tunaweza ambayo inatuangalia sisi kama role model. Okay. Lakini unaweza ukakaa na Will Paul kwenye meza moja mkazungumza? Will Paul ni rafiki yangu. Mkae tu mkijua hivyo. Na yeye mwenyewe hata akisema nini na nini na nini, yeye mwenyewe anajua mimi ni mkubwa wake. Kwa hiyo unajua Will Paul anasema atakutandika ngumi za kila rangi mzee. Anaweza kumfikia alafu labda kwa muongeza hasira. Akisema tantandika, anajua mimi ndio naweza mwamia. Nikiamua leo Will Paul arudi Bondo kwao, I think mimi ndio naweza amua arudi Bondo. Na sikanyage Nairobi. Kama mimi naishi Karen, mimi naishi Runda. Will Paul anaishi Sio Kimau. Atatoka Sio Kimau, akuje Runda, apite security, akuje security kwa geti yangu, andi akuje kunipata kwangu. Kitakuwa alikufa, tumempeleka Lang'ata jamani.